vile amegawa mabiti ni kila region, kila community imewakilishwa katika hizo mabiti zote, na hako na misera nyingi ambayo anataka kutifanya. Hatutaki tufanye makosa tuliyofanya wakati wa Mwai Kibaki. Tulimtoa yeye kazi kabla hajamaliza program zake. Aliacha kiti kwa ajili ya constitution ya 2 terms. Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi. Na mjadala yenyewe na tunataka kuambia Wakenya kwamba mambo ya 2 terms haiwezi kutosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikue ya umri. Mtu akifikisha 75 ndio hawezi contest. Kabla hiyo anaweza contest. So tunaambia mjadala ama terms ama requirement of constitution ya presidency ikue ni umri ya mtu ambaye anagombania kitu. Na umri yenyewe ikue 75. Sio term 2, term 3, term 4. Kwa vile mainchi ambazo zimeendelea kama German, Mikel alikuwa pale miaka karibu 20. Australia hapo kale 2013. Norway hapo alikuwa pale sijui miaka 4. Kila mtu miaka 5, 6, 7, 8. Jana tuliona rais wa Sri Lanka ambaye anapelekwa kwa kiti, ambaye tukisema ni shida, anatafuta mhula yake wa 5. So sisi kuna mjadala tunaoleta mswada katika bunge, tunasema hiyo mambo ya 2 terms haitufai. Kama rais anafanya kazi nzuri aendelee, hatuwezi kumtoa kabisa. Hii ndio ile mhula tuko nayo. Mwingine anakuambia kwamba sio kwa vile mimi ni UDA ndio nasema hivyo, lakini tunataka aendelee kazi vile inavyotakiwa. Hii ndio mambo yetu tunaitaka. Mambo si mengi, yangu si mengi. Nilikuwa naona MCA ya kama alikuwa anasema yeye ndio active MP ya kwanza. Lakini tulikuwa tumeongea na brother yangu Lwale, mimi ni kwa MP active mpaka tufanye uchaguzi wa jambo. Na sisi ya barabara ya pia township pia nataka nipatie. Tulikuwa tumeongea hiyo mie nipatie. Ndio si harata kwa chini yangu kidogo. Tupange na hiyo vitu. Hiyo ni mambo tunaambia, tumeshukuru. Hiyo chakula imekutosha. Tumepiga kelele ya kutosha. Rais ametusikiza, serikali imetusikiza. Leo hii ile miradi inaendelea kuhusu mambo ya ukame ni ya mshangao sana. Serikali imerespond. Na hivyo inatakiwa na serikali, inatakiwa serikali ambaye inashughulikia masuala ambayo yuko kwa meza yake kila siku. Kama ni masuala ya serikali ya security, lazima serikali ishughulikie. Kama ni masuala wa chakula, serikali ishughulikie. Na tunataka rais apeane directive saa hizi akirudi kutoka Turkana, mambo ya mswada ya walimu. Sisi wakazi wa Northeastern hatuna walimu. Na wewe kama waziri yetu, brother yetu, hii mswada unaijua kabisa. Tunataka Jamhuri shule ikifunguliwa, tunataka walimu ya kutosha kabisa. Ama sivyo watupatie quota system, ndio mashule zetu college yetu ya NEP Teachers College inafungwa kwa bila hakuna teachers. Tukipatiwa grade chini, watoto wengi wangeenda pale na hii mswada wa walimu ingeisha. So tunaomba hiyo upeleka kwa meza pia. Na tumwambie rais, tumeshukuru kwa hiyo biti mbili, tunataka zingine. Kasi ikikuja, Garissa ikuje. CEO ikikuja, Garissa ikuje. Board ikipatikana, kila mara anataja majina, tunataka majina watu wa Garissa wakuwe pale. Ingawa wewe ni waziri wa Kenya wote na Northeastern na Waislamu wote, lakini peleka hiyo mswada, mwambie Angola amekwambia na ameomba. Kulikuwa na maombi, kulikuwa juu yako wakati wa uchaguzi. Hiyo maombi ndio kwamba watu wa Garissa wanataka serikali hiyo waonekane kwa wingi. Hata governor yetu sukaribu tumpeleka State House. Tumwambia apeane mwongozo. Si ndivyo? Yes. Mbita kare, duka mahali rwa nalimu. Abu. Kuta tawana natopa nante mwongozo kutu na anu rai ndawara. Bienu siye ikika. Lakini mwikil. Mengalai sasa kwa kapa nawa. Mwishi yo tam telefon. Shakai ili yote herwa. Shakai ili yote herwa. Shakai ili yote herwa. Shakai ili yote herwa. Shakai ili yote balkisto walla arinta ida ka fiirso ilma saska laga yirdaayo kisto sin raam in kasto aan u soo noqon in dadka aad u jeclaa tahay aadna filayni in aad dad adduunka dhimiin aadna culays ku haysto aan faansanahay meel dhaqmatay oo halawday oo isku dhaxyaqday oo maato laakiin u tartiibso walaal u fiirso inno badan wari war rafaqta roobta ee roobta dadkii oo awar ma isku tahay ma isku tahay oo beer beeti barre ma ku soo gudbo aan u fiirin kisto ee insha Allah. Namalizia hapo, nataka kuita mabrada zangu, wabunge wenzangu moja moja waseme na moja mbili. Naanza na brada yangu Banash. Kwenda mbunge, kutanza.
Abdul Qadir Muhammad Hussein Banani. Usabaya ninga. Jiran wa tiini.